Nyinyi muzungunye pale. Unapiga picha. Unaka guys. Guys, hii kwa jamaa ameanza tena. Tendeni. Wende malewa. Wewe tembea hata. Sana mheshimiwa naibu wa rais, asante sana kwa kukuja kuomboleza nasi. Kwa hivyo na hand over program kwa kanisa waweze kuendelea. Karibu sana mheshimiwa naibu rais. Karibu kanisa. Okay, nafikiri kabla tujaanza kuendelea nitamkaribisha our bishop Wesley Rotich atufungulie na maombi, alafu tuende kwanza ibada yetu ya leo. Karibu bishop kwa kufungua kwa maombi. Sawa. Basi naomba tufunge macho yetu tupate kuomba. Mungu wetu na baba wetu mtakatifu, uliyeviumba mbingu na nchi, tuko katika uwepo wako asubuhi ya leo. Kwa sababu ya ibada iliyo mbele yetu, tunapomsindikisha kiongozi wetu, Mungu wetu, tunaomba uwepo wako tangu mwanzo mpaka mwisho. Kila jambo litakaloendelea mahali hapa, Mungu wetu ukatende mema, uwe pamoja nasi. Asante kwa sababu ya familia, asante pia kwa sababu ya viongozi wetu wakiongozwa na naibu wa rais. Tunakushukuru maana umemwongoza, wamefika salama. Kila jambo tuikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
asante bishop kwa taratibu. Na nafikiri tunapoenda kwanza ibada yetu ya siku ya leo, ningetaka naibu wa rais, karibu sana senate members, parliament, familia, watumishi wote wa Mungu walio mahali hapa na jamii kwa ujumla ya Ugiek katika maeneo haya, nataka kusema kwamba karibuni kwa ibada yetu ya leo. Jinsi mnavyojua kwamba mbele zetu tuna kiongozi wetu kutoka jamii, Mheshimiwa Victor Bringey aliyetuacha, kama vile Mungu mwenyewe ameona. Sisi kama jamii hatutakuwa nalo la kusema, ila tunashukuru Mungu na tunasema ya kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka katika jina la Yesu. Nafikiri kabla tunapoenda kujiandaa ili tusikie neno la Mungu kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo, ninaona mbele zetu hapa kuna wachungaji ambao wamefika ili kujumuika nasi katika ibada zetu za leo. Ningetaka kuwaheshimisha watumishi hawa wa Mungu ambao wako pamoja nasi siku ya leo. Na naona tuko na Bishop Nato kutoka Nakuru, mama Bishop, kwa heshima asante sana. Tuko na mchungaji wetu Reverend Lemama kutoka Narok, asante sana Reverend. Tuna Reverend Kamunga kwa hapa area tu wa Kungus, asante sana Reverend kwa kujumuika pamoja nasi. Reverend Stronga, Reverend Nelson, na pia tuko na wachungaji wasaidizi ambao wako pamoja nasi, Pastor Kigen, Pastor Sedai, Pastor Mirega, Pastor Kupitwa. Na nataka kusema ya kwamba mtajumishi karibuni sana kwa ibada yetu ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo nafikiri ili nisichukue muda mrefu, nafasi yetu nzuri sana ya kuweza kusikiza neno la Mungu kwa sababu ya siku ya leo, tunapoendelea kuwa na usumi hii na tunapoendelea kupitia wakati mgumu mbele zetu, nataka kusema ya kwamba hasa familia, Mungu azidi kuwapatia nguvu, Bwana waimarishe, uimarie katika jina la Yesu, kwa sababu neno la kifo ni kitu iliyofichika na kuna mtu ambaye anajua inaweza kutokea kwa njia gani ama kwa namna gani, lakini wakati wote Mungu anapoenda na kuruhusu, inabidi sisi kama wanadamu tukubali mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kuchukua nafasi hii tuweze kusimama tuimbe wimbo moja ta kutumaini sina, tusimame zote. Na ni kama mtu aki na kama hakuna, tutaimba katika jina la Yesu. Tutaimba katika jina la Yesu. Na mchungaji, tunaomba karibu ili tuongoze na hii wimbo katika jina la Yesu. Cha kutumaini sina, I'm coming back shortly. I'm coming back shortly. I will call off, but I'm coming back shortly. See you. Cha kwake Yesu nasimama, niye mama ni salama.